Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Natumia jina la Leonard Minja na mitandao ya kijamii kote natumia username ya Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka vibration kwenye touch, yani ukiwa unagusa touch yako basi iwe ina vibrate. Moja kwa moja tunaingia kwenye setting. Baada ya hapo unaingia kwenye sound and vibration. Baada ya hapo unashuka chini kwenye sehemu pameandikwa touch vibration. Moja kwa moja unaiwasha hii sehemu hapa. Baada ya hapo kila unapogusa touch basi inakuwa ina vibrate ili kukuonesha kwamba umeigusa sehemu fulani. Asante sana, usije kusubscribe hapo chini. Tunaanza na video ndogo ndogo kuelekea video kubwa. Maujanja mengi yanakuja na paka ataingia kwenye internet, paka jinsi ya kutengeneza kipato kwenye mtandao, paka jinsi ya kufungua mitandao ya kijamii, paka jinsi ya kudelete account, paka jinsi ya kusoma SMS za mtu bila kuona. Ni taratibu kwenye mitandao ya kijamii. Natumia jina la Leonard Minja. Karibu sana na asante kwa kuangalia video hii.